Msijangamye ya ile mnasikia kwa magazeti, ile porojo kusema Azimio imesambaratika. Azimio imesambaratika. Tuko pamoja na tunaendelea pamoja mbele. Hivi karibuni nyinyi mtaona mambo mengine hapa, lakini kwa sasa tuna authority. Tarehe 7 on Wednesday baba shapeana direction, na amesema tutakutana kule Kamukunji. Pale tutaenda tujadiliane. Hii serikali kazi yetu ni ku keep checks and balances. Ile zile vitu zote mbaya ambazo za wanafanya katika serikali tutahakikisha tunarekebisha katika opposition. Ilishinda viti mingi zaidi ya udiwani, sio? Pili, Azimio ilipata viti mingi zaidi ya ubunge katika taifa letu, sio? Tatu, tulishinda viti mingi sana ya ugavana katika taifa letu. Sasa sio? Sasa na hiyo rekodi yote tungeshinda ya urais. Tungeshinda ya urais. Tungeshindwa. Hii kuna urais tulishinda na kuwa mingi zaidi. Tulishinda kwa kitambo. Lakini hii mnajua yale yalifanyika, sio? Kuna mengi nitasema siku ile ya Jumatatu, ile ya Jumatano, sio? Lakini mliona bwana Chemkati akitaka kukimbia pale kama ndio Azimio, si mlimwona bwana Chemkati? Ndio yale alifanya. Unajua? Hata Mungu ajua, najua. Tumefanya utafiti ya kutosha. Tunajua pale kura yetu iliibiwa na ni ngapi. Hivi karibuni ukweli itatoka. Ukweli kidogo, uongo uongo sinajitenga. Kwa hivyo sasa yale itakuja sasa. Lakini nyinyi mmeona, tunajua hakuna mabadiliko sasa. Walisema ingine tukiweka Biblia chini gharama itarudi chini, sio? Bei ya unga itatoka 200 irudi 70. Unga bei yake irudi chini, rudi chini. Na bei ya mafuta, bei ya mafuta imepanda. Yale yote nambeii ambao walikuwa nasema ni kama kunyamba kwa punda. Ahadi zote ambayo alitoa hawajaweza kutimiza. Walisema gharama sasa na sasa mpatie mwaka moja, walisema ni ndani ya mwezi moja. Sasa nasema nataka mwaka moja, sio? Kwani yale yote alikuwa nasema yalikuwa ni poroja yote. Sisi tulisema nguruwe sita kwa maskini, sio? Sisi nguruwe sita kwa maskini na wale wajane, sivyo? Lakini yale yote bado kitu katika store itakuwa siku yake. Sisi yale yote tulikuwa tunatoa ahadi, tulikuwa tunajua pete inatoka wapi. Hawa jamaa hawakujua ya kwamba wataweza kushinda, lakini sababu ya mwana Chemkati kuwasaidia ikawaibia hiyo kura. Lakini sasa tunasema mtenda kazi, yani principal secretaries, principal secretaries and civil servants ambaye atajikani serikali ikibadilika, ati wanafutwa kazi. Wamefuta principal secretaries wote, karibu wote kazi, alafu anaajiri na analeta ubaguzi. Yes, baba. Sasa katika hiyo kazi ya civil servant permanent principal secretaries ametoa watu wote, ameleta watu mingi, na mingi yote ameleta tu kabila yake.